infrastructure, wengine wanasema mnafanya mambo haya kwa nini? Twayafanya kwa sababu bila infrastructure huwezi inua hali ya maisha ya wananchi. Huwezi upate kazi. Ujumbe wangu kwa Rais Kenyatta ni kwamba pongezi sana kwa kazi nzuri uliyoifanya, na nchi inakusupport wewe na wananchi pia tunaridhika sana na kazi zako unazoifanya. Infrastructure kama vile nilivyosema ni the most and the best thing to do in the country. Na hivi ulivyotufanyia sasa hatuna la kusema isipokuwa asante sana.